Samahani mabinti. Habari zenu? Habari zenu? Nzuri. Hivi niulize, mmetoka shuleni ama shule mwatoka kwa mfano? Hivyo mweleo. Nimeshangaa mimi nitaje kuna mchezo sasa. Naona kabisa mko kwenye alama kiulizi. Lakini naombeni niwaambie kitu. Mkijibeba kitabia, tabia nazo zitawabeba. Mashallah. Niwasaidie? Hata usiwaosha. Naombea Mungu. Mpate umri mzuri, mwezo kuwahudumia na nyinyi. Amina. Dua yako na imani Mungu ataitakabali. Aya, asanteni wanangu. Hata mimi niko ndani, niendeleeni na kazi. Tamam. Sawa sawa. Mkimaliza mtakuja kule ndani tusikie. Haya. Haya wanangu. Yule dada nao wachitabamba. Sasa dada mama anachoka, nimetoka jana natembea. Ah, tuatoka shule, ile ni mama yake mpenzi. Sipigie yule mtu wa jana yule dada nikapigia. Si ujana ile kuacha na pale bro. Tulipotoa chana pale, nikapiga kuna kwanza kuna pili. Nakutana na mtoto huyu kinanda mtoto shwari mzee. Amejaza kweli yani. Si pale pale nikamuuliza jina. Nikasema naitwa Aisha. Nakuta basi mimi ndio Hussein King Babylon. Kajua nichukua hapo. Kwa nini bana? Nachukua nampiga tari maneno mtoto anajilegeza sasa. Ushakuta alipoweza alipojilegeza. Mzee mkao. Una hopes? Una hopes, inasema uno wangu. Mara kidogo dakika mbili tatu mchizi kateleza na ndinga pale pale. Ndinga. Mara ushachukua kuna unasema mambo mengine usiongeze baba. Kwa tokea mchizi na ndinga pale mzee Benzu akatoka pale mchizi frame hivi. Mara kidogo ajamshika ule demo pale pale. Akamchukua. Mzee ni mpenzi. Nisikia nyongo. Babu. Yaani kadhani umemchukua mwana kumbe kunusha chote kwa nyara tena. Ah, alimteka nyara. Yaani hapo hapo mwemba leo mandoni. Ha? Anafundeni ni do na mbwa pesa ni sabuni ya roho. Baba. Mambo gani? Wale wanataka nini? Ndio hivyo bana. Yaani ili nipeni sana, ili nishika kinyama na waza nichukue tofani. Mpige huyo jamaa lakini ndio hivyo bana. Ashatoka. Ashatoka mzee. Lakini usiwazi mwanao kama nzare mzee, utapata mwingine. Oya. Sister. Oya. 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 Neri mekukuta mzekani. Toka kukwema. Si kwema. Hivu na vonyona na mtafuta mwanangu Liam. Ameniambia anacheza na wenzake na hajarudi paka sasa. Pengine umemwona kwa njia? Bado sijamuona. Lakini usiwe na wasiwasi. Huenda pengine amecheza mahali na amejisahau, lakini tutampata. Kijiji chetu hichi ni kidogo. Isa basi acha mimi nilele kumtafuta. Wakati mama mzee wangu. Samani dada kama utoja. Mimi si mwenyeji katika hichi kijiji. Na muda wote nimeishi hapa.
sikubahatika kukuona. Labda tu nikuulize, wewe ni mgeni katika kijiji hiki ama ni mzee uliopita kwa muda mrefu? Hapana, mimi sio mwenyeji. Mimi pia ni mgeni. Na vile vile unapenda kutumia jina gani? Mimi ni mtoto wa Mama Juliet, mkubwa wa Juliet, naitwa Rita. Mama Rita? Kwani unamfahamu? Ya, yeah, namfahamu. Lakini tuache hayo. Mimi niko na mengi ya kuongea na wewe. Labda tu nikutoe hofu. Nilikuwa nataka tutumie jinsia zetu kwa maana jinsia zenyewe. Tuone na kilo nyumbani, acha niende. Sawa. Yako. Naongea na Mariam Kemboi. Okay, mimi naitwa Mwanzia Mwendwa. Nakupigia kutoka Safaricom hapa jijini Nairobi. Kulikuwa na maswali kidogo kuhusu line yako imeleta shida. So ningeomba unifuatilie tuirekebishe line yako ifanye kazi tu vizuri. Yeah, line yako mama inatumika na watu wawili. So nilikuwa naomba tujaribu kuactivate line yako ndio iwe line halali, ile nyingine tuifunge. Ya sijui kama tuko mahali sahihi tunaezongea mama sahihi. Okay. Nilikuwa naomba ufanye hivi. Bonyeza star 320 hash. Umebonyeza. Okay, imekuletea nini? Kabisa. Okay. Sasa naomba uende kwa option 3. Imekuletea nini? Sawa sawa. Hapo weka namba yako ya kitambulisho mama. Ukishamaliza weka okay send. Okay, imekuletea nini? Weka nambari yako ya siri ili unatumia sasa. Weka alafu tume. Asante. Okay. Pia nilikuwa nataka tukuongezee hii limiti yako ya mshwari. Sababu sahi tunaona hapa unakopeshwa 1,700 lakini sasa nilikuwa naomba tukuongezee hii limit uweze kukopeshwa 1,015, 1,080. So nenda kwa menu, enda tu kwa mshwari. Weka kiwango yoyote yenye ungependa kukopa sahihi. Ya weka tu alafu tume. Hey, imekuletea nini? Weka pin. Umeka pesa ngapi mama? Hiyo pesa ni kidogo. Hiyo pesa ni kidogo. Tunataka Safaricom wakupe pesa. Ya kama una uwezo wa kulipa wakupe pesa, wakupe 1,030. So usiweke 2,000 mama, usiweke 2,000. Weka 8,000 utume. Alafu utakopeshwa 30,000. Okay, sawa. Tuma. Weka pin, weka pin. Ile tu pin ile umeka sign. Weka pin na utume. Okay, shukrani mama. Asante. Subiria dakika 2 hivi alafu utapata ujumbe. Nimeshukuru mama. Aye, uwe na wakati mwema. Asante. Yeah. Wachinga ndo wali wao. Chuka. Dukani umeketi masaa mangapi huko? Sasa hii warudi sasa. Toka ulipoenda, waja sasa. Jamani mama. Usinisumbue kama mwanangu Juliet. Mimi kwa sababu amenitosha kabisa Juliet. Sijali mama, mimi niko tofauti na yeye. Na iwe hivyo. Kwa sababu iko yake vingine, mimi hatutaelewana huko ndani ya nyumba.
Mama, kwambie kitu. Haya niambie. Una ubuyu kwani? Wewe ni acha tu. Usiniambie sasa hivi ushafika kijijini una ubuyu. Eh. Haya niambie. Nimeenda pale dukani nakutana na mbla na mwingine hivi ni mweusi mweusi, alafu mpana mrefu kiasi. Anaitwa nani? Kwa kweli sijamuuliza jina. Ana mtoto wa kiume? Kwa kweli sijamuona na mtoto, nimemuona tu peke yake. Ah. Atakuwa Chamanga huyo? Kwani unamfahamu? Ah, ni kijana tu. Sio kitambo kuja huku kijijini kwetu. Sijui alitokea upande gani, lakini amekuja amejenga pale mbele kwa mzee Kolongoni. Oh, kumbe hata sio mbali. Una shida naye? mwanangu Rita. Nimependa tu ukarimu wake. Ukarimu tu? Eh, nimependa ukarimu wake. Alafu yeye namuona tofauti na vijana hapa mtaani. Ha, umejuaje? Ah, hivyo nimemwona tu uko hivyo. Nikumwangalia? Ndio mama. Wewe mwanangu wewe? Usidate mambo ya Nairobi huko kijijini? Ah, si hivyo mama nawe. Ah, sawa mwanangu. Ah, acha nikae mizigo ndani basi. Ha, mimi nadondoa huu mchele kisha alafu mpate kuubandika. Ah, sawa. Chamanga. Hodi. Yo. Chamanga, Chamanga. Yo, yo. Ah, ndugu yako nimefika bwana. Ah, madam. Karibu. Nashukuru ndugu. Karibia ndani basi. Ah, hapa hapa panatosha. Mimi wana kama alipopote ndugu yangu. Basi ngoja ngoja chukue viti hapa. Hapa pako sawa Chamanga. Pako sawa. Hapa pako sawa Chamanga. Sawa. Wewe. Ah, vipi ndugu yangu? Kwema hapa? Hapa ni kwema kabisa. Safi. Sijui uko ulikotoka. Ah, mimi pia nashukuru Mungu alhamdulillah yasaidia. Ha, vipi? Nilonileta hapa ni swali moja tu. Vipi ile swala langu? Umefikia wapi ndugu yangu? Ah, kuhusu swala lako hata mimi nafurahi. Kwa sababu juzi tulipoachana nikakutana na msichana mmoja pale juu kwa kaduka fulani alikuwa afanya mambo yake. Na mimi nikajaribu kuongea naye lakini ameniambia kuwa alikuwa na haraka. Lakini mimi nitomfuatilia. Nataka nifuatilie vizuri kabisa. Alafu mimi mwenyewe akinipa jibu zuri nitakutafuta pia mimi nikupe majibu. Ah, kama ni hivyo ndugu yangu Chamanga, hapo nakubaliana nawe kabisa. Nimeenda Chamanga kweli. Ah, na mbona uondoka haraka nataka kuandaa chakula? Nitakula ile siku tawa peke yake. Okay, sawa basi. Mimi niko hapa nyumbani. Alikaa chini hapo akaona kuna mti wenye ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine wa msituni hawatumii. Akauchukua auze ili athiri afya za binadamu. Hapo hapo ulipofika Chamanga. Komea hapo hapo. Anasemaje wewe takatifu takatifu hapo Chamanga tutake. Kwa nini unakuelekeza kwa nini? Oya nini mbaya? Ile ni somo na. Wewe Chamanga ndio unasumbua sumbua tu watu. Acha na mimi na wewe. Atoke. Wewe Chamanga. Sawa. Mbona unasumbua kwa watu? Takane na kuishi. Oya ile vitisi lako. Wewe arema chila. Unalema kwa akili wewe. Sawa. Ndio dauko. Ule jamaa analeta wasimu wake hapo sokela. Mimi nilikuwa nataka kumngoa meno mawili. Sona mimi nilikuwa nataka kuanguka nzo kupigana na majanga. Mimi nimeona jambo langu. Au pepe. Sina bali sana bwana kama yule. Kama haya mla vitu sasa tutaki mtu anaye wanakumweza. Au pepe. Au ndio sapeleka Dubai ni mtaa. Mimi kama mimi Tyson. Ndio sana wewe.
yule mtu kama yule tunamalizana angalia ameangalia jiboni mwanangu Chamanga mitini au vipi sio hizo ndio zenyewe bado Chamanga na wala mchangana zote mchinga ndio nao tumuonyeshe sisi ndio machizo wenyewe Kaka, nilikuwa naomba pesa ya matumizi, chakula nyumbani kimeisha. Oh, wataka pesa ya matumizi? Okay, fanya hivi. Enda kwa Mama Sule pale Moroni Enterprise. Mwambie akupe 6,000 natoa. Sawa. Mwambie Alan ndo amekutuma, sawa? Sawa. Eh, sahihi. Sawa. Na uharakishe basi. Sawa. Sawa.